nilichokifanya nikajiandaa, niko peke yangu, nikamchukua mtoto nikaenda kumweka kwa mzee wa kanisa, huyu mdogo huyu, wakati alikuwa darasa la 3. Kamweka hapo, nikachukua hiyo hela, imeshafika kama 210,000, nikaja mpaka Nzega nikaenda Nkinga, hospitali ya Nkinga wa Pentekoste. Nikakuta moyo wangu una amani sana. Asi kijana wangu wa kiume alikuwa anasoma Simbo Umoja Sekondari. Nilipofika pale ilikuwa ni Jumatatu, nikawaambia naomba mje mnifanyie operation, naongea na madaktari. Wakaniambia tunafanya operation Jumanne na Alhamisi, kwa hiyo Jumanne imeshajaa. Nikaambia jamani, niwekeni tu kunalia. Wakasema kwanza unatakiwa ulete watu wa kuongeza damu. Nikaambia sasa mimi niwape tu hela mnunue damu. Akasema mama, atununui, leta mtu wa kuongeza damu. Ili niletea changamoto. Nikarudi Nzega, kulikuwa na mama mmoja ambaye mwanae nilitoka huko Simbo kwaona watoto. Siku moja mwanae akanikaribisha kwao, nikalala kwao. Yule mama alikuwa ni mganga, nilikuwa nesi pale Nzega mjini. Tukafahamiana. Basi nilipoenda pale nikaambia dada, nimeambiwa nafanyia operation. Akaniambia ngoja nikupe vijana 2 hao wakatolewe damu wala usipate shida. Nikaenda nao, nilivyoenda Nkinga hospitali wakapimwa, mmoja wapo akanitolea chupa 1. Basi wakaniweka siku ya Alhamisi nikafanywa operation. Sasa ile siku ya Alhamisi na ndio tulikuwa wengi, mimi nawaambia mnitangulize mimi. Basa madaktari wanasema mtu gani anayekimbiliaga operation, wewe uogopi? Nikaambia nitangulizeni mimi. Ile asubuhi nikaingizwa theater. Nilipoingizwa theater, kumbe mchungaji ambaye ni mchungaji wa Pentekoste kule Simbo yupo. Nikasikia tu anasema mchungaji, omba tuanze kazi. Mchungaji anaomba, mimi huku nanena kwa lugha, naomba nanena kwa lugha, lakini mtu akuniuguza sina. Yule dada wa Nzega ana mtoto wa dada yake. Aka amesema we fulani, huyu mamako anaenda kufanyia operation, utamsaidia hospitalini. Yule dada akaugua malaria kabisa, akawezi hata kutembea, kwa hiyo hakuja kunisaidia. Sasa nilipoingizwa theater nikajua niko mimi mwenyewe. Wakaniambia nani anasaini? Nikaambia Bwana Yesu atasaini. Wakasema we mama unasema nini, mume wako yuko wapi asaini? Nikaambia mimi mume wangu yuko mbali, anafanyia kazi Msoma mbali, kwa hiyo unasaini wewe mwenyewe? Nikaambia nitasaini na Bwana Yesu atasaini. Nikashika kalamu nikasaini. Nilivyosaini na nilikuwa mtu wa kwanza, wakasema mchungaji omba. Mchungaji akaomba. Alivyoomba mchungaji, nikapanda kitandani. Basi wakaua huku chini, huko macho yanaona. Kwa hiyo nikaa naomba huko wananichana, na waona kabisa wanavyonichana. Naomba huko wananichana, naomba. Baadaye nikaanza kutapika, nikazidiwa. Kaanza kutapika, wakanifanyia operation, wakatoa uvimbe. Wakaniuliza, uvimbe tumuonyeshe nani? Kwanza waliniuliza swali moja, tukitoe kizazi chote au tutoe uvimbe? Ila ujue tukitoa uvimbe tukiacha unaweza ukarudi siku nyingine. Nikaambia sasa ninatoka 98, sina mwanaume, niko mwenyewe tu. Mwanaume una vipi, umesema umeolewa? Nikaambia yani mtu mwenyewe yuko sehemu nyingine, disha niacha mimi, toeni tu. Mume wako atakubali? Nikaambia naomba mtoe, sina mwanaume. Basi wakakitoa. Wakasema kikitolewa ndio nakuwa salama kuliko kikibaki, wakikata wakiacha siku nyingine kansa inarudi. Kwa hiyo walivyotoa wakasema hapa utakuwa mzima sasa. Basi walivyotoa, baadaye wakamaliza hiyo operation, tukapelekwa kwenye chumba cha kujitizamia, na wenzangu akaletwa huko. Tumewekewa madripu nini. Mwenzangu mmoja akazidiwa na muona hivi, nikajisogeza kwenye kitanda na mgongo, nikamwekea mkono, nikaanza kumuombea. Madaktari walipokuja kaniambia wewe ujui kama mshono utafumuka, unakemea nini? Nikaambia huyu unamwona alivyo. Nikamuombea. Baadaye tukaanza mazoezi. Siku ya 3 nikampigia mume wangu simu, nikamwambia tayari nimeshafanyia operation. Akasema haya, akanyamaza. Sasa nilichokuwa nafanya, kilichonisaidia yale mazoezi, nilikuwa naenda kanisani Nkinga mle ndani, naenda kanisani naomba narudi. Hivyo hiyo asubuhi jioni mazoezi, naenda naomba narudi. Nilipopona, yule dada aliyekuwa anaumwa malaria yule naye akawa amepona.
Alafu waliokuwa naniuguza kunipeleka chooni, kunipandisha kitandani ni wenzangu tu Wasukuma umo tu hospitalini, ambao wamekuja kuwaona ndugu zao, wakananipa na chakula. Yani niliuguzwa kibosi kabisa. Saa ingine unapelekwa private, unaogeshwa maji ya moto. Yani nilihudumiwa na watu Mungu aliwainua tu. Basi nilipopona, yule dada akawa amepona, wakanifunga, wakachukua makanga mavitengo, wakanifunga tumbo, tukapanda gari mpaka Nzega. Atukukaa, yule mama akasema, akamwambia mwanae yule aliyekuwa anaumwa ameshapona malaria, msindikize mama yako mpaka Geita. Akanisindikiza mpaka Geita, nikakakuta katoto kangu. Yule dada akakaa kama wiki 2-3, akarudi kwake Nkinga, nikabaki na kabinti kangu kale kadogo. Kwa hiyo nimekaa nikajikuta operation nimeshapona. Pale ndipo nilipozidi kumwamini Mungu kwamba anaweza akakupitisha na akatoa mlango wa kutokea. Nikamzidi kumpenda Yesu. Basi baadaye tu ikaonekana